Songa nyuma kidogo. Ah, sina mengi ya kuongea. Wakati nimesimama hivi, always nawakumbusha kwamba huyu Raila Amolo Odinga si mjaluo. Raila Amolo Odinga ni muhanga from the House of Sakwa. But this time round Raila ametutoka. This time round Raila ametutoka. Hata kama ni wako, sometimes unamkana. Mengi tutaongea tukiendelea. Thank you very much. Okay, pay judiciary haraka haraka. Hata sitaongea mimi. Watu leo wamenichokesha sana. Sababu hata ukiangalia wakati wa ICC, Ruto alienda Hague na Uhuru pamoja na Henry Kosgei na ule mtangazaji. Wakati walipata kasi hawakukumbuka hao watu. Henry Kosgei alikufa tu huko. Sasa jenisi utapewa nini? Kama Henry Kosgei hana kasi huko na wewe utawaandamana utakufa wapi? Wacha nikuambie my friend. Round hii huwezi somesa mtoto mpaka university. Aende akufe kwa barabara. Na wewe unakuja hapo unasema aenda na wewe unaenda kasi. Hiyo nani amesema? Kama uko na mtoto umesomesa mpaka university, mwenye anaongea hapa mtoto yake ako nursery. Ama mtoto wake aliacha shule class 2. Na kama ulisomesa mtoto mpaka university na hiyo pesa yote aende akupe huko barabara na bado unasema Gen Z. Sasa wacha nikuambie hivi. Enda barabara. Raila naye atakufa clean hand. Ana damu kwa mkono yake. Angalia 207 aliokoa watu, wangekufa wote. Akarudi saa hii. Wacha aende huko, mwenye wanaenda barabara, endeni barabara iko wazi. Na utaokotwa huko city. Sauriane nafasi tafadhali. Salamia haraka. Wabunge oye. Wabunge oye. Wajakoya amewaambia ukweli. Uwezi peleka mtoto ako na PhD uindiwe maiti city mortuary. Raila ni serikali, atoshi kwa mfuko. Raila atoshi Karen. Anatosha wapi? State House. Na anatosha wapi? AU. Sasa mnataka akae Karen na atoshi. Mnataka aende wapi? Kukaa kwenu hapa. Kukaa kwenu hapa. Ni Raila. Katiba mpya. Sinia leta. Hamungekuwa hapa. Wote mungekuwa mmepotea na mume. Hamungekuwa hata na makende. Ai, kiongozi umeongea na matusi sana. Kuja haraka tafadhali. Sorry. Okay, sasa hii bunge inakuanga na lawyer mmoja peke yake. Lawyer, usiongee kizungu mingi. Jaribu kumix na Kiswahili ndani tafadhali. Lakini dakika moja. Yes. Okay. I've just been served a salutatory order. Utilize my English, so even nitatumia Kiswahili. Mimi wale watu wote wanapigania haki na uhuru wako na right as per the katiba ya Kenya. Kitu ya pili, wale watu wote wanasema baba amekosa amefanya nini, wako pia na right yao. Wakati yako itaishia pale, ukiwa na changamoto namba yangu ya leo iko hapo. Tutakusaidia. Asanteni sana. Okay, Chairman. Wanabunge oi. Oh, kitu ya kwanza nachukua hii nafasi kukaribisha wageni wetu ambao wamekuja hapa siku ya leo kutembelea bunge letu la Embakai South. Mwakaribisha. Wanabunge oi. Oh, Mr. President, karibu. Mheshimiwa, karibu. Na ni vile tu tumekuwa na shida ya stima. Nimefanya hii maneno ya watu na rangi kwa rakisha maneno. Ndiyo kila mtu apaye nafasi kufanya nini? Ya kuongea. Na sitaongea mengi. Nataka tu nipatie nani kwa dakika moja. Salamu tu. Salamu. Habari zenu bunge na wananchi. Kwa salama. Kwa majina ni Eric Mutiso. Mimi ndio kiongozi wa vijana pale imara wa serikali. Na leo najua kwa siku yangu nilikuwa kuwasalimia. Na tunasema kwamba vijana tutapanga wakati Raila Amolo Odinga reka sahihi pale. Zashaeka sahihi. So vijana wa imara mkuwe tayari, azimio imekuja pale na Raila
kazi sasa tuanze kupanga sisi wote. Asanteni sana. Hao ni vijana wa Raila. Sisi tunaongea na nguvu. Raila anatupeka ndani ya serikali. Haya, nakaribisha ndugu yangu akuje. Alafu